Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu. Mama pima nipimie pombe, mama pima nipimie pombe, unijazie kikombe, niwe mlevi kabisa. Mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi. Nilienda Mandera nikacheka. Why? Bangi imezidi. Watu wameitumia mpaka inapewa punda, inatupewa punda ndio ikikimbiza contraband goods. Askari akikimbiza nayo hawezi kuipata. Inatoroka kabisa, imepewa bangi kwa sababu imekuwa watu wamevuta mpaka inatumika kwa bu. Mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye anataka kuishi maisha marefu, achana na bangi. Kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14 days of your life. Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa.